Samia Suluhu Hassan. Madam President, thank you for promoting educational policies. Thank you for strengthening diplomacy. Thank you for fighting up for this country. Thank you for your untouched victory. سيدتي رئيسة سامية جريئة وقوية ومتواضعة وتعمل بجد. نحن ندعو جميع المستثمرين وندعو جميع أصحاب المصلحة. تنزانيا هي موطنك. Son Excellence la Présidente Sami, un leader très fort, déterminé, visionnaire. Aujourd'hui, nous appelons tous les investisseurs, nous appelons toutes les parties prenantes, la Tanzanie, votre maison. Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na wewe, tunakuunga mkono na Mwenyezi Mungu atakulinda na kukubariki rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimwambie Profesa Adolf Mkenda, hayati Sheikh Abeid Aman Karume aliwahi kusema huwezi kuwa mwana wa nchi kama huna uchungu na nchi yako. Mheshimiwa Profesa Mkenda, leo hii tuna kizazi cha Generation Z. Asilimia kubwa ya watoto hawa hawana uzalendo, hawana utaifa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, ipo haja ya kuintegrate elimu yetu na kuhakikisha vijana wetu wanapata. Mheshimiwa Zainab Issa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Sasisha Mafue. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kumpa taarifa dada yangu mpendwa na shemeji yangu kwamba bunge letu tuna lugha mbili rasmi, Kiingereza na Kiswahili. Akitusaidia kurudia yale maneno aliyosema na sisi tuweze kuelewa, tuweze kufurahia alichokuwa anakisema. Asante sana Mwenyekiti. Mheshimiwa Zainab, unaipokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeipokea, lakini niliweka msisitizo ili ujumbe hii dunia ijue na Tanzania ijue kwamba tunaye daktari wa matatizo wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kumwambia Zainab, kwa mujibu wa kanuni tuna hizo lugha mbili. Sasa hicho ulichokisema ni kizuri sana, ili tuweze kuwa na uelewa pamoja, utusaidie kututafsiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuzungumza nimewaambia Watanzania kwamba rais wetu kipenzi chetu sisi tuampenda sana. Furaha yetu yeye mwenzetu, hakika anapambana. Uchumi wetu, diplomasia yetu umeimarika sana. Utalii wetu, vivutio vyetu dunia imeviona. Tunawakaribisha wawekezaji, wadau wote, karibuni tuijenge Tanzania yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Profesa Adolf Mkenda kwa kuhitimisha. Nimuombe sana Profesa, tunaenda kwenye kizazi cha Generation Z. Pamoja kwamba tunawekeza kwenye elimu na amali, kama hatujawekeza kwenye maadili na uzalendo na utaifa, bado tutakuwa hatujafikia malengo. Nikuombe ushirikiane na wenzetu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Miaka ya 60 na 70 wazee wetu wanajua kwenda jeshini ilikuwa sio swala la hiari, ilikuwa swala la lazima. Ipo haja ya watoto wetu kwenda kupata mafunzo ya ukakamavu na uzalendo, ili wanapotoka kurudi uraiani waweze kuwa na uzalendo wa kulipambania taifa lao. Nikuombe sana hili jambo lifungamanishwe na masuala ya uzalendo kwa kushirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya kusema hayo, kono hoja.